Tuko katika bunge tunaongea mambo yenu, hata juzi wale mlikuwa kwa TV mmeona nimezungumzia mambo ya NHIF kuhakikisha ya kwamba hii bima ukienda nayo hospitali inafanya kazi. Sio uko na kadi na wanakuzungusha nayo. Uko na kadi hawawezi kukupatia huduma. So we are talking, hatujalala huko. Tunaongea. Na kuna kijana mmoja hapa kutoka Munzeiwe. Anaitwa Jairus. Bishop Maina nakushukuru sana. Na Josephat, wale mlifanya kazi miezi tatu mkinitafuta. Huyo kijana alikuwa amepita vizuri, ameitwa Nairobi University. Baba yake amekufa, ni mtoto ambaye hana mbele wala nyuma. Huyo mtoto nimemhost jana katika bunge la kitaifa. Jana alikuwa mgeni mashuhuri, mwana huko Munzi, akaingia hapo akapiga picha na wabunge, akakaa hapo akaona vitu vimeandaliwa, mtoto akafurahia, akafunga napkin yake nyeupe vizuri, eh? Hiyo ndio maana ya kuchagua mtu wenu wa nyumbani. Mtu wenu wa nyumbani anajua watu wa chini. Na nimelipia huyo mtoto full kuanzia leo ameingia na Nairobi University mwaka huu wa mtu. So we are working. Na tunapofanya kazi hivyo, tunaomba kwamba tushikane ili tusomeshe watoto wetu. KUPS ndio inatuma wanafunzi kwa college. Na hiyo sometimes inaweza agree local people. So mimi nimesema kama kuna wale wanataka kwenda KMTC atakuwa ananiona kama wamefungiwa nje, mimi niandike barua Nairobi wakuwa admitted. Sababu na mimi sitajenga kitu ambacho haitafaidi my local people. Kwa sababu mimi hiyo pesa yenye niko nayo ya CDF is meant for the people here. Yeah. Na si ukabila. Si ukabila. Every constituency. Na ndio sababu basari tuna bet kujua kwamba tunapea mtu ambaye ni mtu wetu. So that huyo mwingine aenda kikuwe kule wao. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.